Na mtazamaji, karibu katika awamu nyingine ya kipindi cha Inuliwa. Natumai kwamba unazidi kubarikiwa. Wengi mnazungumza pale kwenye kurasa za Facebook, na tunashukuru sana kwa sababu ya kauli zenu, kwa sababu ya kusema mnabarikiwa. Ni kwa mara ya kwanza zaidi tena mtazamaji, leo ninashinda raha kwenye kipindi hapa. Tunakaa na yeye Pastor Timothy Kitui, umesikia ushuhuda wake. Kama umekubariki, tuambie tu pale kwenye kurasa za Facebook na pia kwenye njia ya SMS kama umebarikiwa. Na pia wewe uko pale, labda uko na ushuhuda ambao ungependa kushiriki nasi. Basi tuchapia simu na tuandikia pale kwenye Facebook au unatuandikia pale kwenye SMS, alafu tutafuatilia tuone. Tukupe nafasi pia utie watu moyo. Unajua ushuhuda, Biblia inasema aliye na mwana hakosi ushuhuda. Sasa turejelee katika mziki wako. Kuna nyimbo nyingi sana ambazo tumezisikiza zako Pastor. The last time we were in Kitale, ulikuwa unazindua ile a night of praise and Luya. And I must say kwamba it's a good music, is a good album ambayo ilikuwa na kucheza, kuruka, ilikuwa kuhimba, baka nasikia, unasikia, unaona watu ni kama wanaingia, wana roho mtakatifu, wanaingia, wana, yeah. And it was a good album. Sahizi uko na album ngapi pasa? Sahizi niko na album 4. Mbili za kwanza ambazo hazikuzika sana, lakini mbili za sasa, hiyo album yenye Hubira Biosi, Ndahuyanza, Vushere, Njingula, Kutalani, na album nyingine ya Night of Praise and Luya Season 1 ndizo ambazo ziko saizi sokoni. Na sasa hivi ninapanga Night of Praise and Luya Season 2. Season 2. Inaiva sana. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kibali chake. Itashuka wakati wote. Tuzungumzie baada ya kuzindua album ya Night of Praise, tuliona sana kwenye mitandao. Safari zikaanza. Reception imekuwaje kule nje? Dubai, kule mataifa nje ambayo ulienda, sijui Germany, wapi? Niliona watu kwenye mapicha. Naam. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kibali. Yes. Kila kitu ambacho unaona katika maisha yangu haya ni Mungu. Amen. Ni Mungu. Sina la kujivunia mimi. Hata ukiangalia hiyo hadithi, kule nimetoka, kule nilipo, ni Mungu. Mtu hatoki huko akawa hivi. Sina la kujivunia mimi, sina ujuzi wala pesa ama connections, ni Mungu. Na nashukuru kwa sababu thibitisho ya kwamba kazi hii ilikubalika ni kwamba kumbuka Ujerumani nilienda mwaka uliopita, mwaka upya nikarudi huko. Uholanzi nilienda mwaka uliopita, mwaka upya nikarudi huko. Mwaka huu nimeweza kwenda France, sipo nimeenda hapo awali, nimeweza kwenda Marekani, sipo nimeenda hapo awali, na nimeenda states tofauti Marekani. Na Dubai nilienda mwaka jana, hii weekend ninarudi Dubai. Sasa inamaanisha kwamba walionja na wakaona kweli we would like to have it again. So ninashukuru Mungu kwa reception, na ninashukuru Mungu kwa kibali, sababu sina utofauti sana kati ya vitu ninafanya na vile waimbaji wengine wanafanya. Ninaamini ya kwamba kuna waimbaji ambao wana sauti zaidi ya yangu. Ninaamini ya kwamba kuna waimbaji wana vipaji zaidi ya hiki changu, lakini ni kibali tu na neema. Mtu anajiuliza, ukienda Dubai unaimbia watu gani? Kuna Waluya huko ama jamani unaimbia watu gani huko? Itakufurahisha kujua ya kwamba kwa mfano Dubai kwanza, wacha hata Waluya, hata Wakristo hakuna. Ni wachache sana. Asilimia kubwa ya watu kule ni Waislamu. Waislamu. Hata ninapoenda nitahubiri makanisani. Lakini makanisa ambayo yako Dubai pia yanafanya ibada Ijumaa. Sababu Jumapili ni siku ya kazi. Si kama huku kwetu, hii leo Jumapili, leo hakuna watu waendi kazini, watu wako makanisani. Huko iwe kanisa iwe msikiti pia sasa, sababu sisi huku kwetu Ijumaa huwa watu wanaenda kazini. Sasa huko Jumapili kazini. Kanisa ni Ijumaa. Kwa hivyo ni Waarabu kwa wingi, lakini mimi ninaenda kuimba. Nikienda kuimba Dubai kwa mfano, sisemi mimi ni pastor. Mimi naenda tu kama mwimbaji. Sasa mimi naimba tu, wanafurahia nyimbo. Kabla ya kujua wamemwabudu Mungu. Amen. Tuangazie kidogo, ulichaguliwa katika Groove Awards
katika nyimbo yako yaenda kuanza ikaweza kushinda. Tena baadaye tena ikafuata Jingula ikashinda. Juzi haukuwepo lakini nyimbo ikachaguliwa Luanda ni Yesu ikashinda. Na ikashinda. Labda unaweza sema siri ni nini? Unajua watu wengi wanasema siri ni nini katika nyimbo zako? Nyimbo ambazo zinatoka. Na unajua kule nyuma watu wakawa wanasema Kitui alizunguka sana akitafuta kura akashinda, lakini hii haukuwa. Labda siri katika nyimbo yako, labda unasema nini kiko katika nyimbo zako ambazo zinapendeza tu watu? Siri ni Yesu, siri ni Baba, siri ni Yesu. Mimi naweza sema kwamba siri ni Yesu. Hili ndilo lilifanyika. Na huwa sipendi sana kuongea mambo haya ya groove. Kwa sababu haya mambo yali groove awards ilinipa marafiki na maadui. Yes. Kwa kiwango kimoja. Mm-hmm. Wewe unajua hadithi yangu. Mm-hmm. At least baada ya ushindi ule wa kwanza tumeongea. Mm-hmm. Ule ushindi wa pili, nakumbuka hata nikiwa kwa show yako moja mahali. Yeah. Nakumbuka msikilizaji mmoja akiuliza, akipiga kuuliza, must it always be Tima? Yes. Na naweza sema kwamba ni kweli wakati Groove Awards ilikuja mwaka 2015 nilizunguka, niliomba kura, nilifanya kampeni sababu ilikuwa ni mara ya kwanza. Yes. Sina uhakika kama pia kama singefanya kampeni kama ningeshinda ama singeshinda. Yes. Kwa hivyo hakuna uhusiano kati ya ile kampeni nilifanya na ushindi nilipata. Kitu nimekuja nikagundua ndugu yangu na ninapenda kuambia pia wasikilizaji na waimbaji wenzangu. Najua kuna waimbaji hapa pia nyimbo zao ngependa kushinda award. Naam. Ni kwamba wasikilizaji hawadanganyiki. Mm-hmm. Hata kama yeye si mwimbaji anajua wimbo mzuri. Mm-hmm. Hata mtu wa dunia anajua good gospel music. Okay. Yeye ni wa dunia lakini anakuambia wewe uimbe gospel. Mm-hmm. Yako ni secular. Mm-hmm. Na yeye mwenyewe ni msecular. Mm-hmm. Akwambii ndugu amina kufurahia kazi. Atapana, atakwambia kama unaimba secular kuja tu tukuite secular. Yeah. Tu zijiita gospel na unaimba hizi. Mm-hmm. Kwa hivyo sisemi hivyo kwa ajili ya hivyo, lakini ni kwamba kile kitu watu waimbaji wengi hawajajua ni kwamba huwa si mtu amenominatiwa, ni wimbo. Nyimbo ni wimbo. Ndio sababu inaitwa song of the year. Yeah. So wewe ukiona ni Timothy, wasikilizaji wameona wimbo, utachukia Timothy, chukia wimbo. Sababu Njingula ndio sikufanya campaign sana, lakini wakati huo pia nilikuwa nimeshashinda award Africa mzima, hiyo Riga Award South Africa. So nikataka watu wengine pia wapate hiyo nafasi. Kweli. Kwa hivyo sikufanya campaign sana. Mm-hmm. Lakini wasikilizaji wakapenda. Wakapendezwa na nyimbo. Wakapenda wimbo. Wow. Kubira vyosi sikufanya campaign. Wow. Sasa hii ya juzi mimi mwenyewe hata sikujipigia kura. Maana laini ya Safaricom hata iko inafanya kazi. Ulikuwa mbali. Si kuomba kura, hata unakumbuka hata poster sikutengeneza. Mm-hmm. Nilinyamazia huko Marekani tu. No, umeongelea about good music. Siku za hivi karibuni kuna baadhi ya story ambazo zinapigwa kwenye mitandao. Mm-hmm. Na umeona baadhi ya wasanii wakitrend huko. Mm-hmm. Kwa sababu ya nyimbo ambazo wanaimba. Mm-hmm. Ni wasanii unasikia kuna wasanii wametoka kwenye gospel. Mm-hmm. Wanaanza kuimba nyimbo ambazo si sawa. Mm-hmm. Labda kauli yako kuhusiana na msanii wasanii wa injili. Mm. Mziki wa injili kwa ujumla. Mm. Wewe unaochukulia namna gani? Manake kuna watu huko nje pastor sasa hivi wameanza kuhisi kwamba like gospel music inaanza kupoteza direction. Mm. Na ama gospel music, wasanii wa gospel music hawapendani. Mm. Kwa sababu baadhi yao wengine wanapotea, wengine wanaenda katika njia ambazo hivi. Paka wale watu wa dunia wameanza kuona kama hakuna umoja au vipi? Mm. Ni kweli. Kitu kimoja ningependa tushukuru Mungu ni kwa sababu ni kwamba God is a God who draws clear lines. Yes. Yeye uchora laini. Kilicho cha Mungu ni cha Mungu. Mm. Kisicho cha Mungu si cha Mungu. Mm-hmm. Na kile ambacho nitasema ni kwamba kiasi kwamba kuna wale wamevuka. Najua kwamba ni hasara. Mm. Kama wana gospel. Lakini pia najua kwamba ni haki. Mm-hmm. Kuliko nijisingizie ya kwamba naimba gospel na siimbi gospel. Mm-hmm. Biblia inasema wewe si moto, wewe si baridi. Mm-hmm. Wewe ni vuguvugu, nitakutema. Yes. Kwa hivyo kile nitasema ni kwamba pia wasikilizaji tunawaomba wajue kwamba kuna burudani ambayo si lazima iwe gospel. Yes.
Kwa mfano we ukienda fungate yako baada ya harusi unaenda honeymoon. Utaenda tukwambie inua mikono? Hapana. Kuna nyimbo utataka. Watoto wako, kuna nyimbo sio kila wakati watakuwa wanaabudu Mungu. Kuna wakati utataka tu entertainment. Kuna nyimbo ambazo tunaziita gospel entertainment. Hizo ni nyimbo ambazo sio za sifa, sio za ibada, lakini sio za kidunia. Haimaanishi tuzilete kanisani. Haimaanishi tuzilete kanisani. Lakini kile nasihi waimbaji ni kwamba kama umeamua kuimba gospel, soma Biblia, okoka, maanisha, imba, tembea na Mungu. Usiwe ambassador wa Mungu na Mungu akujui. Unajua unawakilisha mimi ni gospel artist na Mungu akujui, wewe ni bandia. Lakini kama anakujua imba gospel. Na pia kama unaona uwezi imba gospel, lakini unaweza imba muziki ambao si wa injili, lakini muziki wako kama msanii. We encourage you. Imba, lakini kile nakutia moyo ni kwamba imba kitu ambacho kitachangia katika jamii. Imba mambo ya mazingira, imba mambo ya adabu. Hata kama utaimba harusi, imba mtu msifie, mambo kama haya. Lakini usituvulie nguo jamani. Usitutajie sehemu nyeti. Wow. Usitajie mambo ya ngono na unatuletea kwenye runinga na unasema lamba. Lamba. Haya, hapo malamba chikia hapo mtazamaji. Tungependa kuendelea na kuendelea lakini muda nao pastor unatupa kisogo. Labda ni unako la mwisho, alafu kabla utimbie nyimbo yako hiyo ya anthem kidogo tena pia kwa kidogo tu alafu tukimalizia. Mtazamaji, neno lako labda kwa ule mtu ambaye amekutazama hii leo kwa langu kwako mtazamaji ni kushukuru kwanza kwa kupenda na kutizama runinga ya Tandao. Yes. Kwa sababu tunashukuru wakati tunatanda katika maeneo haya, tunashukuru na ku encourage endelea kutizama runinga hii na vipindi bora zaidi ya hiki ambavyo vimeandaliwa kwa ajili yako. Jambo langu kutia moyo ni kwamba usiwahi kata tamaa katika maisha. Umesikiza hadithi yangu, mimi namshukuru Mungu maana alinipitishia ili nikwambie kama mkunga nikuzalishe kwamba hata kama imechelewa leo, kesho haijaja, kesho kutu haijaja, usikate tamaa, endelea kugonga hilo jiwe, kuna wakati litapasuka. Wow. Nashukuru Mungu kwa ajili ya National Anthem in Luya. Ni wimbo, unajua mimi si kuchukua kama wimbo, nilichukua kama ombi. Our national anthem is a prayer. Yes. Ingawa nilipigiwa simu nikaambiwa ni illegal, nikaambiwa ni toe hapo, nikaandamwa kabisa. Lakini nashukuru Mungu because it's a prayer. Nikasema mimi hili ni ombi tu. Kwa hivyo nilitafsiri tu Mungu nguvu yetu ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi. Nikaibadilisha nikaleta wa Kiluya na nikaweka pia sasa mtindo wa Kiluya, ikawa upesi kidogo na magoma ya Kiluya. So nikaifanya nyasae amani kefwe irere havi kuifwe ungalibu vengao na mlindi. Na hapo mwisho I wanted to Africanize it sababu wakati ninaenda Marekani, Europa, Dubai, hawanioni tu kama Mluya au Mkenya, wananiona kama mtu mwimbaji wa asili ya Afrika. Sasa ndio hapo mwisho nikaleta kidogo touch ya Zulu. Nikaja nikasema Nkosi sigeleli Afrika manu pagani supondolwayo iswaimitanda so yetu Nkosi sigelela tina luswapolwayo.